أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. هابا نريكودي قصيدة نمبر 2. نتنمشكر أحمد لالي نا سيد أثماني ومدرسة كلتين كتوبا توتوهاوا كويتريكيا قصيدة هذه. Na mwimbaji na mpigaji muziki na aliyezitunga ni Muhammad Abdallah Bakathiri Kadara. Akutukuze zaidi neema kukushuki Rabbi yakupe wasila siku hiyo ya kiyama Mtume Muhammadi salamu tukuletea Inshallah mula wadu dine mata kwengezea Akutukuze zaidi Rabbi yakupe wasila siku hiyo ya kiyama Mtume Takia mazuri ulipo kukufikia Raku ya kujazi kheri kutwene shanje mandia Twakutakia mazuri ulipo kukufikia Rabbi ya kujazi kheri kutwene shanje mandia Liwe tumi wa fakhari hakuna wa kukugia Liwe tuma wa fakhari hakuna wa kukugia Ewe mtume Muhammadi salamu tukuletea Inshallah mwala wa dunine matakwengezea Hakutukuze zaidi rehema kukushuki Rabbi yakupe wasila siku hiyo ya kiyama Mtume Dini kutuletea Na yote ulo ya sema Ni kweli tumerizia Umetutelea wema Kwa dini kutuletea Na yote ulo ya sema Ni kweli tumerizia Liwe tumi warehema kwa wali mwengu jamia Liwe tumwa warehema kwa wali mwengu jamia Ewe mtume Muhammadi salamu takuletea Inshallah mula wadu jine matakwegezea Akutukutu
yakupe wasila siku hiyo ya kiyama. Nasi milioni mara mtume twa kuswalia, na sote tuko imara kukufuata nabia. Nasi milioni mara mtume twa kuswalia, na sote tuko imara kukufuata nabia. Wewe ndiye tumi bora kushinda mitume pia. Wewe ndiye tumi bora kushinda mitume pia. Ewe mtume Muhammadi, salamu twakuletea. Inshallah Mola watu jine matakwengezea. Akutukuze zaidi rehema kukushukia. Rabbi yakupe wasila siku hiyo ya kiyama. Busara kiongozi, dini metuongozea. Umefanya yako kazi, khiana hukutumia. Wabusara kiongozi, dini metuongozea. Umefanya yako kazi, khiana hukutumia. Ndiwe tume muombezi, siache kutuombea. Ndiwe tume muombezi, siwate kutuombea. Ewe mtume Muhammadi, salamu twakuletea. Inshallah Mola watu jine matakwengezea. Akutukuze zaidi rehema kukushukia. Rabbi yakupe wasila siku hiyo ya